Jamhuri ya Kenya ni zibu bomu ya Kenya nzima ye Kenya kwa piga kondo wa Kenya la Jarumana chishindwe mewe Kie uta wala ya Jarumani ngereza ye Kie uta wala Kenya kura kumona gawe Mungu tarera nizifu bomu ya Kenya zima Kenya tawa piga kondo wa Kenya la jamore wa vigenewe Kote utawala ya jamure mgereza Kote utawala ya jarumani mgereza Wapiga kundo Kenya wengi utawala rero ngura kumanga Utawala henza mana nangwe, henza mana nate, wambudero na yue, ndani ya mana nate, wambudero na yue, fanyane kasa Kenya ye, wambudero na yue, nyatawale wabudera ye, nyatawale wanate, wambudero na yue, fanyane kasa Kenya ye, wambudere na yue, henda ni raha nangwe, henda ni raha nangwe, joga ni Kenya nate, wambudero na yue, joga Rero nayo, rero nayo, jamhuri rero, hendari ra Kenya e, nyatawe wa bendera e, hendari ngufa Kenya e, form bendera nayo, hendari ngufa nangwe, form bendera nayo e, kwapiga kondo la fumo ya, fumo na gawe, kwapiga kondo wa Kenya, sino kinya chene e, wewe fumo nayo e, fanyane kasa nangwe, Pombero na yue, kenda ni kasa nangwe, pombero na yue, fanya ni kasa kenye, pombero na yue, fanya ni kasa kenye, pombero na yue, mpamba kwa baiyo, kuna nangwe, mpira ni kwa baiyo, kanya nangwe, mpira ni kwa baiyo, hoi tawala kenye, hoi kanya kwa kenye, hoi tawala nangwe, hoi kanya kwa kenye, hoi tawala kenye, Bye.
Asante leo ndio malagano tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022. Asante sana, asanteni wanagozi walioko mbele yenu, wanagozi maridadi kirabu cha soka kutoka Kinango sub county Puma Sigrungani wadi. Gozi maridadi huchezwa na vijana wa Kiduruma chini ya daraja 907 ya. Gozi maridadi huchezwa katika vifaa vifuatavyo: drama, ndema, ngoni. Gozi maridadi huchezwa katika sherehe aina mbalimbali kama vile harusi, matanga na mikutano. Watazamaji wangu, karibuni mjione wana maridadi waliobobea. Wana maridadi hai! Siaya,
Kazi zetu sisi wani nguvu ngumu. Kwa hivyo unashauri wananchi wawaige ama wanaanza kuumia? Kwa mazoezi hawataweza kuumia, ila tu wakishiriki wataendelea kuwa vizuri. Ni ushauri tumepewa tu wa bure ya kwamba hii ngoma vile ambavyo imechezwa, ukiangalia naweza sema hata mimi nakubali kwamba gavana si wa kuumwaumwa. Manake kwanza kichwa unatingisha, unahakisha nkizima, mabega hivyo hivyo. Kwa hivyo mazoezi muhimu jamani. Asante sana, na kufikia hapo tunasima. Lakini yale makundi ambayo yametumbuiza, msiwe mbali, tunaweza kuwaita wakati wote katikati ya mazungumzo. Asante. Thank you very much. Simlani wananchi, hi. Simlani wananchi. Hey. Hai hai hai. Aya ndo viso. Mstahiki governor Mama Fatuma Hachani, mstahiki deputy governor, county commissioner pamoja na county security team,
Women Representative Mama Fatuma, Mheshimiwa Rai Gonzi, MP Kinango, Mheshimiwa Adawa, RMCA pamoja na MCS wengine walioko, members of County Executive Committee, heads of departments ambao wako hapa, director wa Elephant Center, mimuona yuko hapa, viongozi wa dini, wananchi, hamjambo? Hamjambo? Mwambate? Haya. Hivi sasa tunafika wakati ambapo tutakuwa na speeches, na nitaomba wale ambao mtapewa nafasi ya kuongea mkuwe wafupi. Kwangu mimi kwanza ni kuwashukuru County Commissioner pamoja na Governor kwa kuchagua kuja hapa Kinango. Tumewakaribisha na tumeshukuru sana kwa kuamua kuja Kinango. Wananchi, nawashukuru nyote kwa kujitokeza kwa wingi, na ninaomba tutatulia tuendelee hadi mwisho. Tutaenda moja kwa moja kwa speeches, na hivi sasa nitaomba kiongozi wa vijana aje aongee machache. Asante, asante sana kwa mstahiki gavana wa gatuzi la Kwale, County Commissioner and the Meane taarifa. Na hiyo tu tumekuwa hapa, watu wamekuja ofisi. Welcome for the Kwale County Jamhuri Day celebration. To Puma Sports Field this one, and the band was there blessing the procession there, and we are blessed to be at Kwale County with the Honorable His Excellency Mama Achani. I'd like to present His Excellency Ruto's speech and feed concerning this day. We are at Kwale County, Puma Sports Field, celebrating the Jamhuri Day 2022. God bless you. Don't forget to subscribe, share, and like. Thank you.